Mheshimiwa Rais hapa Nyamira ni wakulima wa chai. Na siku tumewapatia ile bolea ya serikali, subsidized fertilizer, tulipata increase of production by 12.5% ya majani chai. Na kwa hivyo muendelee kulima vizuri na pia tunaendelea kutafuta soko ya mandizi na ya avocado. Siko namna hiyo? Alafu nikirudi kwetu nisalimiane. Nisalimiane.